Eyo, eyo, ni boy wenu Victor kutoka Lang'ata. Na mnajua ni aje, msubscribe kwa Don Africa Production. Ikienda juu rudi down, inaweza kuwa nini? But okay, inaweza kuwa it goes up, never come down. Rain. Rain inatokanga juu ikirudi chini. Inaweza kuwa nini? Inaitwa aje? Moshi. Sijui. That I don't know. Rain. No?